ya ni aje mpenzi wangu wa nguvu wa stori zote. Katika siku ya leo nitaenda kuzungumzia mambo ambayo msichana ambaye yuko single anatakiwa kuyafahamu. Lakini kabla sijaenda mbali sana, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yako pendwa ya stori zote, ili uzidi kuwa wa kwanza wa kupata habari na update zote zinazotufikia. Ya, kama nilivyosema kwanza kwamba tutaenda kuzungumzia mambo ambayo msichana ambaye yupo single anatakiwa kuyafahamu. Katika siku ya leo naomba niwazungumzie wale wasichana na wadada wote ambao hawajaolewa kwa kibantu, au tunaweza tukawaita single ladies. Ewe mwanadada, yapo mambo msingi ambayo unapaswa kuyafahamu kabla ya kuolewa. Mfano wa mambo haya ni haya, yapo sita, lakini yapo mengi sana, lakini nimejaribu nikusogezee sita ambayo naona yana uzito sana mwanadada anapaswa yafahamu. Jambo la kwanza la msingi, usiharakishe kutoka nyumbani kwa wazazi wako kwa nia ya kwenda kuolewa. Yaani usifosi mambo, tulia na utumie akili kwamba usiharakishe jambo kwa kutoka nyumbani kwa wazazi ukikimbilia kwamba unakwenda kuolewa. Hilo ni jambo la kwanza la msingi. Lakini jambo la pili la msingi, usimsubiri mwanaume mpaka aje ndio uanze kuishi. Unaweza kuishi maisha timilifu hata ukiwa una mwanaume. Kuna wanawake wengi wanakuta mwanamke anataka kuolewa, lakini mwanamke anaishi kisela sana. Anaamini kwamba nikipata mwanaume ndo nitaachana na usela, nitaanza kuishi maisha ya kawaida. Jambo la tatu, achana na pombe, zimewaua wengi. Sawa, kwa kizingizio cha kuondoa stress, na wewe unaweza kufa pia. Kama tunavyojua pombe ni hatari, na hasa ukizidisha. Lakini unamkuta mwanamke tungi, mwanamke analewa. Sasa kwa mdada ambaye ni single, unahitaji kuwa mke bora. Watu wa plana wengi siku hizi, wanaume wengi wanaangalia mbali. Unakuta mwanamke analewa, utakuwa mama wa aina gani? Utakuwa unashinda baa au vilabuni? Haipendezi. Lakini jambo la nne, usiwe mtu wa kuendekeza. Kuendekeza kuzipokea na kuzijibu namba geni, hasa nyakati za usiku, sio njia sahihi ya kupata mpenzi. Au kutumia simu, mitandao ya kijamii ovyo ovyo, unatuma picha zako, ili si jambo zuri. Kujibu namba geni, kila namba geni unayo, sio jambo zuri. Lakini katika jambo la tano, tengeneza mazingira ya kuilinda afya. Jitahidi kunywa maji mengi, chakula kwa dieti, achana na viufaufa vya bure. Wagonza wengi na wenzio wengi mpaka sasa wameshapoteza hata maisha. Najua kama siku hizi tunavyojua katika mitandao ya kijamii, watu wengi wanakutana mitandaoni, unasikia mtu nakutana private, lakini matokeo yake madhara yanakuja kuwa makubwa sana. Hivyo kama msichana ambaye unajiheshimu na kujijali, iko kitu nacho cha kuzingatia. Lakini jambo la mwisho na la sita, vaa vizuri na jiheshimu. Watu wanavutiwa na wewe ulipo kabla ya kuongea na wewe. Kwa hiyo unakuta msichana ni mzuri, mtu kavaa, lakini unajiuliza huyu ni kahaba au mtu mwenye heshima zake? Sawa, unaweza ukawa una elimu au kuna elimu, lakini kigezo namba moja mtu anakuja kuangalia, je, huyu nikikaa naye ndani itakuwaje? Hayo ndiyo mambo sita ambayo nimekusogezea, ambayo msichana ambaye yuko single anatakiwa kuyafahamu. Lakini kabla sijaondoka, na kuomba usahau like,